Do I have surprise? You know, surprise for cereal. Yeah. I can't wait to see you. So ready? Yeah. This is our date. Eat it, get it, finish. Send it. Sindio, do you know what your date? Mister, I mean, you want to take a date. Then you want to take a date. Aje tena. Date like to nena mali romantic tunaelewa like you know. Mali like tuko tu mimi na wewe. Mimi kwa namaanisha hiki date ya tende. Anza kufanya nikishuku kama ni wewe na mwenye nilikuwa napenda ama mwenye nilikuwa nimecrushia. Unajua nilikuwa najua like utanipeleka mali romantic alafu isitoshe picha zile uko unanitumia ulikuwa mcute. Sisi venye uko angalia venye umekonda. Ai. Hiki konda ni kawaida. Hakuna. Unajua ni venye uchumi ya Kenya imeanguka chini, hata mwili imeanguka chini. Ai hapana, mimi nilikuwa natarajia jamani shona, si jama kama wewe. Hebu jiangalie venye unakaa. Angalia venye hapa kote na konda hebu jiangalie. Ai hapana. Ah, hizi unajua tu tukienda gym. Chakua nimejaza jaza, umecheki? Wala hata naanza kuanzia saa hii. Ah, hey, shwenye ondokee. Hii mimi nitabebea uchumi ya Kenya. Unaona ni kiunga. Mimi ndio nimebeba uchumi. Sasa hiyo utakuwa nimekusaidia hata wewe. Hapana, hapana, mimi sitaki msikaa wewe. Eh, shaka, si wewe. Yeah. Si msikaa wewe, nilikuwa natarajia. Unajua ni nini? Sikiza. Kuna msemo mwingine wa Kisomali unajua nasemaje? Mhm. Yeah. Ukiona mtu kof ad umu kwa wawe. Amali ni vipi yani taalmu. Mbona? Sio sasa mimi nikaamua tu niko mslimu. Aya pana. Juu wale wasio waslimu wanakoka romantic. Mimi nilikuwa nataka mse amejaza huko kote amejaza. Hadi nikimhag na feel. Kile medali kwanza na maanisha yeye hata sijui kama ndio style. Kile medali na jina maanisha yeye. Kuna msia akekaunga. Anapokuwa tu kazi. Kwa sababu kwa sababu. Alai. Mimi shedi ndo watu. Kujiangalia ni kama kwenye amlisho. No. Imagine, no.